familia zaidi ya 60 zilizohamishwa kutoka eneo la Isicheno kando mwa msitu wa Kakamega kutoka kijiji cha Mukumu eneo bunge la Shinyalu ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu na hospitali ya St. Elizabeth zinakabiliwa na tishio la kufurushwa tena. Ni taarifa ambayo natumia kwamba ardhi ambayo walihamia ni ya msitu na wasimamizi wa msitu wanataka kuweka ua kwenye msitu huo. Familia hizo ambazo zilitoa takriban ekari 10 za shamba kwa ujenzi wa shule na hospitali zinalamika kuwa kwa zaidi ya miaka 30 tangu kutoa ardhi yao bado hajapewa hatimiliki za ardhi waliopewa na hayati Daniel Toroitich Arap Moi katika eneo la msitu wa Isicheno. Wakazi hao wanasema kuwa iwapo serikali haitawapa hatimiliki za ardhi hiyo basi warejeshewe ardhi walioipa shule na hospitali. Is justice denied? Hawa watu wamekosewa haki yao kwa zaidi ya miaka 30. Na sisi ombi letu ni kwamba wapewe title deeds ili waweze kumiliki yale mashamba waligawia kule kwenye forest. Hapa mimi nimeshangaa kwa kusikia watu wangu ambao walipelekwa huko Isicheno kupewa mashamba wanaambiwa warudi tena huko. Na huku tunashindwa tutawapeleka wapi hao? Na wale walienda huko hata wengine wameshakufa. Wamewacha huko watoto. Na sisi tupeana hiyo shamba kwa yale serikali ilichukua hiyo watu akae naye. Sasa tutawapeleka wapi?